Mwandiki munene wa kiama kia ODM Edwin Sifuna na ugete gutempa tho iria irio kiringwataniro ya Azimio akiuga bia mabionde biria mwene tuware ruware ya kiama kia ODM kurekeria kiama bao gweta kanjone ya aminista ete angaratani ya ngugi ya Rutere Ruregani mbungene. Tuko kadomba nyume ya kiama banene kiama ni kia ODM ngutaro kutonya kanjuni ya mawaziri, kile dhirikari ya Kenya Kwanza, ni Rais William Ruto, ni kwe dhirito kigwetekana kumera mpado katika biyama kire ngwatanirueno. Mwandiki muneno wa kiama kia ODM, Edwin Sifuna, aki umagerio mdena uteja niliamelieno, Sifuna akiuga biyama biya ngwatanirueno Azimio, bile ya mwakere kutira utingoge, baba ndeni, ni bungeni, ni bukudina ambele. Nataka nitangaze kwamba vyama vyote tanzu vya Azimio viko pamoja, vimeungana, hakuna mgogoro ndani ya muungano mzima wa Azimio. Tunazidi kufanya kazi yetu kama wale ambao ni wachache ndani ya bunge la kitaifa na bunge la Senate. Sifuna akiuga kakiri musemani wa umde wa bunge bangwa tenirueno bia mabibi ni betekaniti kuwatambaru itagalila kiama kia ODM gutara Juneti Muhammad kujukia itikia mutongura baba nini bunge ni ya muna milio Thiambo tawipu wa baba nini kire bunge no. Kwa hivyo kumekweko na kikao cha wabunge wa Azimio na wameidhinisha kwa kimoja kwamba hao ndio watakuwa viongozi wa Azimio ndani ya bunge la kitaifa. Nataka niseme asante sana kwa niaba ya chama cha ODM kwa kuunga mkono pendekezo letu. Given the unity that has been demonstrated today, that I see a very bright future for this coalition. We are going to stick together and do and execute the mandate that has been given to us by Kenyans as a minority party in both the National Assembly and in the Senate. Amona ugu kagita gaka, abunge bae kuruba kiama kia ODM, nibolti Raila Odinga, kutigira governor county ya Umabe, Gladys Wanga, ni hakone nkero tongolia, kiri tuanya turatu tietue, kiama nigike. And we know that she has the vigor, she has the energy, and given an opportunity to serve in any of those four positions, she will take the party to greater heights. We know Baba cares. And he understands why it is important to include women in the remix. Tunataka kuona kina mama katika Central Management Committee. Tunataka pia kuona kina mama katika NEC, National Executive Council, ama lile baraza kuu la chama cha chungwa, na hata vile vyama vingine ambavyo viko katika muungano wa Azimio. And it is not tokenism. We are not asking or begging to be given. No one can doubt the capabilities of Honorable Milly. No one can doubt the intelligence, the competence she's bringing on the table, the experience. She's a seasoned politician. Kuma muji muneno Nairobi, Mbeta Anthony, Rangi, Wakadhi.